Weni pacha wajoka langu umeniteka mazima. Shobo sinaga kwa machangu uendona iwasha unazima. Sogea karibu yangu tucheze kiwima wima. Na utaje jina langu na popanda mlima. Yo, it's your boy Black Africano, Mr. Romantic. A boy from Buyenzi, Mkali wa Malawi Davi. Ni tarehe 12 mwezi wa 10. Pande zipi? La Pirog. Ni wewe tu na mpenzi wako kwenye usiku wa mahaba nitakuwa pamoja na Isha Mashauzi, Isha Classic. Nakosaje kwa mfano kiingilio ni fanga 15,000 kwa mtu mmoja, VVIP ni 150,000 mtu tano. Acha uoga, njoo upate starehe burudani kutoka kwa Mr. Romantic na Isha Mashauzi Classic baby. Kama uko sawa, asante.